Maboy ko IG. Mimi niko sawa kabisa. I'm very happy my younger sister Kate has come to check on me, find out how I am. I've had a good day, I'm great, I'm just relaxing. And I wish tomorrow was a Friday, but I have to go to work tomorrow. But I'm happy that my sister is here. Yes, Rugiji, how are you doing? I'm great. So happy to see you. Good evening. Niko sawa kabisa. Yeah. Mi nimesema lazima nikuchomue kwenye huko. Yes. Nijue vile unaendelea. Niko chonjo. Nimetumwa na salamu mingi sana na Wakenya. Asante. Nikwambie wanakupenda, wako nyuma yako. Asante. Na wameniambia nipunguze maneno kidogo. Ndio. Na nimesikia hiyo maneno, unajua ukiongea ni baba yetu. Punguza maneno. Punguza maneno. Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Ile ulisema pale ilikuwa kali sana. Hakuna. Nimesikia hiyo excellence. Hatuna maneno na mtu yeyote. Kabisa boss. Na tutulie tufanye kazi. Kenya hii ni yetu na nzuri. In fact, I'm looking forward to go to the Nairobi International Trade Fair tomorrow. Oh, wow. To represent my boss, President William Ruto, who is out of the country. Wow. I look forward to seeing our people at the show ground. Wow. And wow. I'll spend the whole afternoon there. Amazing. And we are strong, and all these things that are going on is neither here nor there. Absolutely. We've been around for a while and we've seen many things. It took us out. Thank you, Rigiji, kwa kutupatia assurance, Your Excellency. Asante. Unajua ni baba yetu. Kabisa. Hii vijana yote wale wazuri wakora, yes. Watu ya kelele, yeah. Wanasiasa, wale wameokoka, wale kalikali. Yeah. Kama wengine wenye hawako hapa, hiyo wote ni watoto yako. Yes. Na I'm happy that you're giving us the assurance that everything is okay. Mm. Na inchi itaendelea. Yes. Kwa hivyo mafans wa Rigiji na mafans wa Kate, Iza, mambo yuko sawa. Asante. Nimeshukuru sana. Thank you so much. Thank Have you. A lovely evening, boss. Thank you.